In the wrong friendships, katika urafiki usiofaa, that is where pride is grown. hapo ndipo kiburi kinachipuka ama huanza kinakuzwa. Asante. That is where pride is incubated. Hapo ndipo kiburi kinakuzwa. Because if these are my friends, kwa sababu kama hao ni marafiki zangu, and they don't want to tell me the truth, na hawataki kuniambia ukweli, they will always lie to me, kila mara watanidanganya, so that I can still continue moving with them, ili niendelee kutembea nao. Let me tell you, wacha nikwambie, if you pluck a piece of an orange, ukitoa begu ama zanda moja ya chungwa, and then take a lemon, alafu uchukue dimu, and then pluck the same piece, utoe tu kiwango kama kile kile, put the lemon into the orange, weka dimu katika chungwa, and put the orange in the lemon, na weke chungwa katika dimu, despite them looking the same, zaidi zinakaa kitu they moja, are not the same. haziko pamoja. Move from where you don't fit. Toka mahali ambapo No hapafai. matter looking like them, Haijalishi kama unakaa kama wao, don't be there. usiwe No matter pale. speaking like them, Haijalishi unanena kama don't be wao, there. usiwe If pale. their Katika behaviors tabia are zao not like yours, sio za kama zako, before they corrupt your good kwa morals, sababu wanaharibu tabia zako. run, Morife, run. Tembea Morife, kimbia. Before they corrupt the good you, Kabla ya uharibu wewe ama utu wako wema, before they corrupt the best you, kabla ya wakuharibu, run. potea. Wrong friendships Urafiki usiofaa is the inhabitant of a dead future, hapo ndipo of a dead destiny. hapo ndipo hatima iliyokufa inaanza. Samson was a very strong man, Samson alikuwa mtu mwenye nguvu, but he befriended a wrong person, lakini akawa na urafiki na mtu asiyefaa, Delilah. That was the end of the destiny. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa hatima yake. He was born a strong and a mighty man, Alizaliwa mtu aliye nguvu na uweza, but died like a dog. lakini akafa kama mbwa. Wrong friendship. Urafiki usiofaa. Jephthah was another person. alikuwa mtu mwingine. The Bible says when he ran from their home, Biblia inasema alipotoroka kutoka kwao, he went and joined a useless forum. akaenda akaingia katika mambo yasiyofaa. Biblia inasema Jephthah akaenda akaungana na watu ambao hawakuwa nafaa. They corrupted good morals from him, wakaharibu tabia zake njema, until men came from Jephthah's country mpaka watu wakaja kutoka nchi ya Jephthah and reminded him wakamkumbusha that you are a great and a mighty man. ya kwamba wewe ni mtu aliye na nguvu na uweza. That is how he went back to his place. Hivyo ndivyo alivyorejea mahali pake And resumed being a leader. na akaanza kuwa Because when kiongozi. you sit in an evil gathering, Kwa sababu ukikaa katika kusanyiko la uovu, they will confuse you. watakuchanganyisha. They won't tell you who you are, Hawatakwambia wewe ni nani, because they want you to sit there kwa sababu wanataka wewe ukae pale and be useless like them. na uwe kitu bure kama wao. You better walk alone but strong, Heli utembee peke yako lakini we na nguvu, than walking in a council of bad relationships, kuliko kutembea na umati wa uhusiano usiofaa, because you will win nothing. kwa sababu hautashinda chochote. Wrong friendships. Uhusiano ama urafiki usiofaa, Wrong friendships. uhusiano urafiki usiofaa Killer of many ndiyo destinies. muuaji wa hatima. Number 4. La 4, Tell your neighbor, don't be a wrong relationship. don't be in a long relationship. When entering or getting or aspiring to be in your destiny, Unapoelekea kuwa katika hatima yako, attitude is very important. yani vile unavyojibeba ni ya maana sana. How you handle things Vile unavyonyakua mambo ama beba is mambo very important. ni ya maana sana. Because
a person kwa sababu mtu on a right path to the destiny akiwa katika njia inayofaa kuelekea katika hatima is known by how they control things. Anaelewa na vile ambavyo anashika ama anavyopambana na mambo. Sometimes mara mingi we might push you somewhere tunaweza kukusukuma mahali because we can see destiny in you, kwa sababu tunaona hatima ndani yako, but you are not aware of that destiny. lakini wewe hauijui. So sometimes we might press you Mara mingi tunaweza kukufinyilia for you to know how to handle things. ili ujue juu ya kukana mambo. Attitude is very important. Yani hisia vile unavyojibeba ni ya maana sana. And one way Na njia moja you can kill destiny with unaweza ua mabawa ya hatima is uncontrolled attitude. ni hali isiyoelekezwa ama isiyo Uncontrolled attitude. ni hali ama tabia ambayo hauwezi ukaielekeza mwenyewe. Uncontrolled anger. Hasira ambavyo hauwezi ukazielekeza. Uncontrolled fear. Uoga ambao wewe mwenyewe hauwezi ukaielekeza. Uncontrolled attitude Tabia ambayo hauwezi ukaielekeza kills a destiny. huwa hatima. If it is about to be wronged, Kama ni kukosewa, and we never control sometimes how we feel, na mara mingi huwa haurekebisha ama hushikilii vile unavyohisi, we could have lost it a long time ago. tungekuwa tushapoteza miaka mingi iliyopita. Sometimes things will be done to you. Mara mingi inaanza kwako. There things will be done. Mambo utafanywa mambo mengi. Mambo utafanywa mengi, asante. And sometimes there are particular moments when you won't keep quiet. Na mara mingi kuna wakati hautanyamaza. And there are sometimes you will just watch and be silent. Na mara mingi na kuna wakati utayatazama tu. Kwa sababu hata kama kuna mahali unaelekea, usikubali tena ukanyagwe. Usikubali tena uwe uwanja wa kila mtu akisikia kucheza mpira anachukua, anakuja kwa maisha yako kucheza. Kila mtu akitaka kuvuka mto, wewe ndio mgogo ya kupita. Hapana. Lakini mara ambayo ni nyingi, kuna vitu utaangalia na unyamaze. Kuna vingine hutanyamazia kwa sababu utaonekana mjinga. Yesu alitembea na Petro sana, akaona Petro ataona mimi kama ni mjinga, akamrudisha nyuma. Rudi nyuma pepo. Kuna wengine utarudisha nyuma. Kuna wengine kwa sababu speed yao itakukwaza. Speed yao itakukwaza. Sometimes when my small daughter is leading me, wakati katoto kangu kadogo kananiongoza, samahani, I control her speed. Bado huwa naenda nikipima mwendo wake. Because if I'm not careful, kama simuangalii vizuri, she can fall and also I can fall. Anaweza anguka na pia mimi nianguke. So sometimes even in the ministry, hata katika huduma, there are people who we control their speed. Kuna watu ambao tutapima miendo yao. Because some speed, kwa sababu haraka zingine won't take you anywhere. Haitakupeleka mahali popote. And there are others, na kuna wengine who we will only watch and keep quiet. Kuna watakao tazama na wanyamaze. Because how they are handling things, kwa sababu ya vile wanavyong'ang'ana na hayo mambo, you can spot destiny in them. Unaweza elewa hatima iliyo ndani yao. But most of the times, lakini mara mingi, are the times you will watch and keep quiet. Ni wakati utatazama na unyamaze. Along the way, katika njia, in the ministry for example, because that is where I am. Katika huduma, maana hapo ndipo nipo. Many people have stepped on our heads. Watu wengi wametukanyanga vichwa vyetu. And we kept quiet. Na tukanyamaza. Some people, watu wengi blocked our mouths from saying anything. Wakafunga midomo yetu tusiseme lolote. But we kept quiet. Pia tukanyamaza. Because we understood, kwa sababu tulielewa, controlling our attitude, ya kwamba kuelekeza hali will take us somewhere. Itatupeleka mahali. And today, na leo, we are bigger than people who stepped on us. Sisi ni wakuu kuliko waliotukanyanga. We are bigger than people who silenced us. Sisi ni wakuu kuliko waliotunyamazisha. We are in purpose than people who tried to
to dirtify our garments. Tuko katika lengo zaidi ya wale ambao walijaribu kutuchafua. We are in purpose. Tuko katika lengo More than people who pushed us. zaidi ya watu wale ambao walitusukuma. Sometimes Mara mingi controlling your attitude, kuelekeza hisia controlling zako, your anger kuelekeza will hasira align you zako, well zitakuwekeza vizuri in your path to the destiny. katika njia yako kuelekea katika hatima. Amen. Amina. Ambia jirani yako, kuna mengine utatazama na unyamazi. Kuna wengine utatazama na unyamaze. Kuna mambo utasikia katika huduma na itabidi tu unyamaze. Kuna sisi mababa wa kiroho tutakutwanga na itabidi unyamaze tu, kama unataka kwenda kwenye hatima. Kwa sababu sisi ndio tunakulinda. Sisi ndio tunakuangalia. Sisi ndio tunaona growth yako. Hata sisi mahali tumefikwa kwa ajili ya kutwangwa. Kwani mnafikiria katika huduma tumekuja tu kama tumenyamaziwa? Kwingine tumepigwa, kwingine tumesemwa, kwingine tumesukumwa, kwingine tulikosa kuaminika, lakini tukanyamaza tu chini yao. Praise the name of the Lord. Amen. Mimi nashukuru Mungu. Nilipanda kwa madhabahu nikiwa kijana mdogo sana, na nilipanda tulikuwa zile enzi za kuchuna maua. Kama mchungaji hajafika, unaibeba polepole, unaenda unaiweka hapo kwa glasi. Pole Mary, nimeharibu maji lakini niko sawa. Unachukua hiyo glasi, umeweka maua, unaenda unaweka kwa madhabahu, unaiweka polepole kwa madhabahu, alafu unarudi unachukua mishumaa. Wale ambao wamelelewa kwa kanisa ile nimetoka, unakuja unawasha mishumaa, unaweka hapo, alafu unaketi unagojea parish minister. Wakati unatengeneza glasi na ukiakisha mshumaa, tulikuwa tunafunika na glasi ya taa. Wakati mwingine unaivunja. Hata kama we ni acolyte, ukiivunja unafikiria padri atakupigia makofi, hata kusomea, hata kusukuma. Will you walk out of the altar? Hautaondoka kweli kwa madhabahu. You just say sorry. Unasema pole. It won't happen again. Haitafanyika tena. Kanisa inanunua glasi na unafunzwa kuiekelea vizuri. Sometimes mistakes in the ministry, mara mingi hatia katika huduma, does not warrant you to move. Haijakupatia ruhusa ya kuondoka. It prepares you, inakutayarisha to do things in the right way, kufanya mambo kitaratibu. You don't run away from the mistake. Hauondokei hatia. You face the mistake. Unapatana nayo. And that is how you control your attitude. Na hivyo ndivyo unavyoelekeza hisia zako. Lakini hapa ukiguzwa kidogo hapa unakimbia. Hiyo drum set hukupiga vizuri. Liestade kauranya moyo ni. Bishopu kaigwa atahura gadara meo wega. Horete dara meo miaka 5. O muthe no gudahitia kuguru na ndianegena. Watu hawajui na hawaonagi mazuri mengi umefanya. Watu who notice makosa moja ambayo umefanya. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ili kanisa letu hakuna mtu asawahi simama pale atupigie makofi tunasomesha watoto, atupigie makofi wajane wale wako hapa, wakitokea ibada watapita pale kwa Lord Store na wapewe unga waende nyumbani. Hatupigiwi makofi kwa sababu ya wale watoto ambao wako shuleni, lakini ngojea tu tufanye kama kosa kamoja. Mwanadamu hakuna siku ataona mambo 100. Hata katika nyumba yako bwana yako hakuna siku anakuambiaga asante ukipika chakula tamu, lakini wacha chumvi ipite siku moja.